Unavyojua mimi natoka kule Kakamega, na kule Kakamega kwa watu wa Mlende, mnajua wakati wa siasa huko ndio ilikuwa ngome ya wale majamaa wengine wale ambao walizimia. Lakini mimi nilijitokeza kwa nguvu, nikasema nataka kukomboa jamii yetu. Nikasema mara hii ni lazima tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Tulipigana vita hiyo, na kwa hiyo vita ningependa kusema tuliwezeshwa mkoa wa Magharibi na wale Waluya ambao wanaishi Nairobi na Mombasa kuleta kura milioni moja nyuma ya naibu ya Rais William Ruto. Na mimi ningependa kuhakikishia kwamba sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tuko ndani ya serikali kabisa na katikati ya serikali. Unajua hapa tunaona tuko na kina Murkomen, kina Cheriot, hao wabunge wote ambao walichaguliwa, hao kwa kizungu tunawaita the state. Lakini sisi ambao tuliumia kidogo hatukuchaguliwa na tuko hapo kando, sisi ndio deep state. Sasa mkituona mudhanie tuko nje, sisi ndio tunaendesha hii serikali. Na mimi nimesikia malilio ya wabunge wengi ya security, chakula. Sisi kama deep state tunahakikishia tutakana rais chini, tutatatua hiyo maneno yote na maneno itakuwa salama.